mkule tu hii ya Ruto. Hii miaka tatu imebaki. Kama Mungu atapenda. Lakini ikifika 2027 tafadhali. Hata hatutaki kuwaona kwa macho zetu. 2027 tunataka nyuso mpya, mpya. Wale watashikilia wananchi wa Kenya. Amai wa Ruto ukae mahali ambapo huko. Ukijua ya kwamba hizi familia watoto wao waliweza kuuliwa wakati ya maandamano ya Gen Z. Ni familia ambazo moja za yao walikupikia kura. Hakuna mahali ambapo kuliandikwa eti mpaka uue ndio uongoze. Na wananchi wa Kenya, tena nyinyi mkuwe na akili na mkuwe na kuona ni wapi tunatoka na ni wapi tunaelekea. Kwa hivyo hii uongozi wa Samoei wa Ruto, hata tufanye nini, hata tupike makofi, hata tulie, hakuna mahali uongozi iko hapo. Hakuna. Wanapoingia kwa hii uongozi, kazi yao kitu ya kwanza, jambo la kwanza ni kuchukua marelatives. Marelatives ndo wanaingiza kwa hizi maofisi. Wananchi wa Kenya, hii Kenya ni yetu wote. Na ukiangalia hizi county 47, kila kabila tumejaa, kila county. Majenzi, mimi nawapongeza sana. Badala ya 80%, mimi nimewawekea 100%. Awange ilikuwa hawa majenzi hawa, saya tungekuwa kwenye huko. Tungekuwa tumenyamaza, tungekuwa tumefinywa. Tumefinywa na finance bill yenye Ruto alikuwa ametuwekea. Mimi naitwa Nancy. Bye. Namba yangu ni 07-16-33-28-89. Jambo langu la kwanza, nataka kuongea kwa hawa wabunge wetu. Hawa wabunge wetu wametuangusha. Ndio. Sababu niseme hivyo. Sisi kama wananchi tuliweza kuamuka saa 8 ya usiku. Tunaenda kupikia viongozi wetu kura, hasa sana hao wabunge. Na tuliwapikia kura, wenye walishinda walishinda. Na wenye walianguka walianguka. Na kwa hao wenye walishinda, walipoenda kufika kwa hili bunge sasa ndio kuanza kazi kupitisha miswada. Tumeona mara mingi sana miswada mingi ambazo zinaletwa pale kwa bunge na Ruto ama Samoei wa Ruto. Tumeweza kuona ya kwamba hawa wabunge wanazipitisha. Yes, kusema yes, yes, yes. Wacha tuambie nyinyi wabunge, mkule tu hii ya Ruto. Hii miaka tatu imebaki. Kama Mungu atapenda. Lakini ikifika 2027 tafadhali. Hata hatutaki kuwaona kwa macho zetu. Hatutaki kuwaona kwa macho zetu. Mumalize tu, mukimaliza munaelekea manyumbani mwenu. Muko na manyumbani kwenu. Ile bunge si nyumbani kwenu. Ile bunge ni la wananchi wa Kenya. Kwa hivyo mukimaliza, fungeni virako muende. Maana mumetuuza, mumetubadilisha kwa pesa. Atukubaliani na nyinyi hata kidogo. Malizeni. 2027 tunataka nyuso mpya, mpya. Wale watashikilia wananchi wa Kenya. Na sababu niongee kwa hao wabunge, hii miswada zote wameweza kupitishwa pale kwa bunge kuungana na Samoei wa Ruto. Tumeona vijana wetu wameuliwa wakati ya maandamano. Kwanza
ile election ya 2022. Hiyo ilikuwa maandamano ya Raila Amolo Odinga ya 2022. Tukiwa kama Azimio team. Tumeona vijana yetu wameuliwa. Tumekaa hata miaka mbili haijaisha. Tumeona majenzi wamejitokelezea kama hao. Kutetea, wanatetea, yani wanatetea. Wanajitetea yani walivyo kufuatana wanavyoangalia maisha ya hapa mbeleni mwao vile itakuwa, na wanatetea mwananchi huyu Mkenya. Hawajitetei pinausi yao, hapana. Wanatetea kila mwananchi Mkenya, na tumeona maafa mengi kabisa kwa hawa majenzi wetu. Mimi ninasema ya kwamba kama ni kutuangusha na kama ni vijana wetu kuuliwa, ni kama vijana yetu kushikwa, wengine hata wamepotea na sasa hivi hata hawajulikani waliko, wengine bado wako kwa mahospitali, wamekosa hata pili ya ku toka kwa mahospitali. Wabunge ndio wameweza kutuletea hizi shida zote. Hatuwezi sema ati ni mtu mwingine, ni wabunge. Wabunge, mjue ya kwamba kuna wazazi sahii wanaumia, kuna wazazi sahii wanalia, watoto wao wamepotea, watoto wao wameuliwa, wanaumia. Na ukiangalia sana, unaposikiza hizi familia wanapoongea, wengi wao ni wale waliweza kupikia Samoei wa Ruto kura. Kwa hivyo Samoei wa Ruto, ukae mahali ambapo huko ukijua ya kwamba hizi familia watoto wao waliweza kuuliwa wakati ya maandamano ya Gen Z. Ni familia ambazo moja yao walikupikia kura 2022. Hiyo ni uchungu sana ambayo tunaisikia. Na wacheni niwaambie nyinyi viongozi, msikafikiria ya kwamba ati uongozi ukitaka kuongoza kuua ndio uongozi. Kuua sio ndio uongozi. Uongozi mwema ndio mzuri. Hakuna mahali ambapo kuliandikwa eti mpaka uue ndio uongoze. Hakuna. Na wananchi wa Kenya, tena nyinyi mkuwe na akili na mkuwe na kuona ni wapi tunatoka na ni wapi tunaelekea. Kwa hivyo hii uongozi wa Samoei wa Ruto, hata tufanye nini, hata tupike makofi, hata tulie, hakuna mahali uongozi iko hapo. Hakuna. Wamemaliza wanaelekea kwa miaka mbili. Si hebu watuonyeshe ni nini wameweza kutufanyia. Uongozi wa UDA, uongozi wa Samoei Ruto na Kashakwa, ni uongozi ambao ni ya kuua watoto wetu na kushika, wengine wako kwa mahospitali. Hii uongozi ya UDA ni hivyo hiko, sio kutufanyia kazi wananchi wa Kenya. Hakuna. Lingine nataka kuongea kwa hayo viongozi wetu, tumeona mara mingi sana uongozi unapokuja, kiongozi ameshinda ama viongozi wameshinda, ninajumuisha uongozi yeyote, iko hii Kenya, ikuwe kavana, ikuwe bunge, senate, tuingie mpaka upresident, hata uongozi yeyote, wanapoingia kwa hii uongozi, kazi yao kitu ya kwanza, jambo la kwanza ni kuchukua ma relatives.
wanatupea tips. Ndio wanaingiza kwa hizi maofisi. Wanajaza kwa maofisi. Na ni hivyo ndio iko. Tembea, tembea, tembea kwa hizi maofisi ndio ujue. Ndio ujue lile ninaongea hapa kama ni uonga ama kaa ni uonga au ni ukweli. Wanachukua watu wa ukoo wao ndio wanachata kwa maofisi. Hakuna mahali paliandikwa. Ukiingia kwa uongozi ama umepata uongozi ni malera tips ndio utachata kwa ofisi. Sisi hii Kenya, wananchi wa Kenya, hii Kenya ni yetu wote. Na ukiangalia hizi county 47, kila kabila, tumejaa kila county. Kama ni Nakuru tuko kabila 47. Ukienda Nairobi tuko kabila 47. Ukienda Kisumu tuko kabila 47. Uwezi niambia ati kama ni Nakuru ama ni Kisumu ama ni Nandi ama ni Kapsabet ama Eldoret. Ati sababu huko Eldoret ni kwa Wakale, ati Wakale ndio wako huko peke yao. Hakuna. Kama ni Western huko Kakamega wapi? Ati uniambia sababu huko ni hiyo kaunti ya Kakamega, eti ni Waluya ndio wako huko peke yao. Hakuna. Ukienda panda ya Western Kakamega wapi? Tuko kila kabila yeyote, wa Kikuyu, wa Kale, wa Somalia, yani kabila zote 47. Kwa hivyo wewe hao viongozi mnapopata uongozi, epuka hizi ofisi zote. Chukua kila kabila. Pole mtu amesoma, amehitimu na masomo yake, anaelewa hiyo kazi. Chukua hao hizi kabila zote 47. Mukikuyu muweke kwa Muluya umweke pale. Hii ofisi yote hakikisha kila kabila iko. Na hiyo ndio uongozi mzuri. Na ni kama ni rais, kama ni rais wewe umeshinda. Tuko kabila 47. Chakua kila account ipate kazi kwa hiyo ofisi. Hey, chakua kila account. Ati kwa Mpokoti, ikuwe Turukana, ikuwe Mukale, ikuwe Mukikuyu, ikuwe Muluya, hizi kabila zote 47 uweze kuwaweka kwa ofisi yako. Yaani tukue mchanganyiko. Tukue sura zote, kabila zote za Kenya 47. Isiwe sababu ati mimi ni Muluya, mimi nimeshinda urais, sasa ninataka nichukue Waluya wote. Eh? Ninataka nichaze kwa ofisi yangu. Hapana. Na hiyo ndio umeona majenzi, kama majenzi wamejitokelezea juu ya hii tabia. Na hilo ni jambo mbaya sana. Wewe unapochukua kabila yako unachata kwa ofisi yako, ili kabila lako ndio liliweza kukupikia kura peke yake, ama ni Wakenya wote, ama ni wananchi wa Kenya wote? Si ni wananchi wa Kenya wote ndio wamekupea kura, wamekupikia kura ukafika hapo mahali huko. Kwa hivyo hii Kenya yetu tumeona hii tabia sana. Na mimi ninashukuru sana majenzi. Majenzi mimi nawapongeza sana. Badala ya 80% mimi nimewawekea 100 kabisa. Sababu kama awange ilikuwa hawa majenzi hawa, saya tungekuwa kwenye huko. Tungekuwa tumenyamaza, tungekuwa tumefinywa. Tumefinywa na finance bill yenye Ruto alikuwa ametuwekea. Kwa hivyo wengi wao saa hii mkiongea, hebu muangalie ni nini mnaongea kwa majenzi. Majenzi ndio wametufikisha mahali kwenye serikali ya Samoei Ruto iko. Na wacheni tena niwaambie neno lingine. Hata kama ODM imeweza kuingia kwa serikali ya William Ruto, muni
nisikize mzuri sana. Munaongea mengi kabisa. Kama ODM imeweza kuingia kwa serikali ya Samoei wa Ruto, Baba Raila Amolo Odinga, hakuna kiti ambaye ameweza kupewa kwa hiyo serikali. Hakuna. Baba anapigania kiti ya AU. Na ODM ama hao viongozi kuingia kwa serikali, mbele ya Mungu, na sitaki niwadanganye, hakuna kitu inaenda kuongezeka pale, na hakuna yale inaenda kuendelea pale. Tusidanganyane ati sasa ndio kazi inaenda kufanyika pale. Hakuna. Kenya inaenda tu kubaki hili, unaona venye ilivyo, hivyo ndio inaenda kupakia hivyo. Tunaona wengine wao wanapika makofi sana, ndio wamefanya vizuri sana. Hakuna. Kama wewe ulikuwa unauza mahindi, wewe utauza tu mahindi yako. Kama wewe ulikuwa unaendesha potapota, utaendesha tu potapota yako. Na ukiingia kati ukikosa pesa, hiyo tu itakuwa ni yako. Mimi siwezi furahia ati ODM sababu wamebeba watu wa ODM wameingizwa kwa serikali, sasa ndio Kenya itasimama, ati sasa ndio Kenya itakuwa mzuri. Hakuna. Tusitanganyane hiyo, na mukae mukijua hivyo, hakuna hesabu inaenda kuongezeka hapo. Poleni sana, asante.